katika hii dunia huenda ikaendelea mpaka mchana mpaka wa manane mchana tena mpaka usiku mpaka wa manane. Asante sana. Ya kwanza nataka mambo bado inatuuma na inatudhulumu katika nchi yetu ya Kenya. Nataka kuongea kuhusu president wetu William Samoei Ruto. Umenyakua mambo ardhi zote za Kenya. Umenyakua, sasa unasema unataka kutujengea affordable house. Kuna pali pengine pia ulinyakua jana, nimesikia. Na kijana yako? Kijana yako yo Nick. Nick nilimwambia juzi nikikuwa Wilson Airport. Kijana hajai kuwa hata MCA. Hajai kuwa hata youth leader katika ward na ako na chopa. Na wakati baba yake alikuwa anaenda kuapishwa, anacheka mengoko mameno yake hapo ati baba yake. Yaani wanacheza na menini? Wanacheza na machopa kama toy. Na wadaktari wamegoma. Nataka madaktari. Mimi kama siku wa manani. Masai. Masai leo hata wameongeza bei ya nilili yao. Madawa. Wamesema sasa kikombe moja ni 100. Masai leo ukitembea katika hii sehemu za Masai, wamesema dawa ya kikombe moja kunywa ya kibuyu ni 100. Na ni muhimu. Tunataka mzidi kugoma na mgome kwa sababu hataki dhuluma. Hivi majuzi ulipunguza unga. Ukipunguza hii na hivi hivi karibuni walimu pia naona wako njiani. Walimu pia wako njiani. Na walimu nataka pia nyinyi mgome kabisa. Alafu ndio nani chieta huyo. Abaye kote fitting.